Hey, mambo vipi? Karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Tunaendelea na kujifunza HTML language, na katika video hii ya leo tupo katika kipengele bado cha links, na tutakwenda kuangalia namna gani ya kuweza kutengeneza link ambayo itaunganisha na programu yetu ya email, na mtu atakapo click hiyo link katika web page zetu, basi moja kwa moja itafunguka program ya kutuma emails, na emails yetu ambayo tutakuwa tumeiweka itaenda kudisplay katika sehemu ya emails pale, ku create new emails, then atakuwa na uwezo wa kuandika na kutuma hiyo emails. Ni rahisi sana. So moja kwa moja tutakwenda kutengeneza faili yetu hapa, then tutaiita link program ama email.html. Okay, then faili yetu kama hii ambayo unaiona, tutakwenda kutengeneza skeleton yetu ya HTML kwanza. Kwa moja kwa moja mimi nitaandika tu hapa, na then tunaelewa namna gani shortcut ya kupata hii full skeleton kama hii. Hapa nitaandika mimi email link. Okay, then kama kawaida tunafahamu kuwa link siku zote inakuwa ni hii tag yetu, ambapo inafuatiwa na attribute ya href ama hyperreference, kwa urahisi tunaita kama href. So then tunaandika kitu hapa, kuna kitu kinaongezeka hapa ama kuna kitu kimebadilika hapa, tunaweka mail to then colon, then tunaweka email address ambayo tunahitaji kuitumia katika hii email yetu. User akiklik, basi moja kwa moja akituma email yake katika ile program ya email iende katika email hii. Kwa hiyo tutaweka hapa mfano mimi nitaweka Mohamed Hafidh 255@gmail.com. Okay, then baada ya hapo tutakuwa tumemaliza humo ndani, tutafunga tag yetu ya then hapa tutaweka email Mohamed Hafidh. Okay, kwa tunakuwa na kitu kama hichi, mail to, kumbuka, then colon, kisha inafuata hiyo email address yako. Kisha hapa kama kawaida utaandika link text tunasema, ambayo itaonekana katika browser kiashiria kwa hii ni link, na unaweza kuclick ikaenda kufungua program ya emails na kuweza kutuma email yako. So mimi nitasave hapa na nitakuja kufungua katika browser, nitakuja katika folder yangu link email hapa, nita double click, itafunguka katika browser, na kama unavyoona tayari tumetengeneza email ambayo inaonekana hivi. Tukiweka tu kasa yetu inabadilika, ikimaanisha hapa tunaweza kuclick katika hii email Mohamed Hafidh. So hii inavyoweza kufanya kazi endapo user ata click ama yule mtu aliyetembelea webpage yako ata click hii link na anahitaji kutuma emails ili kuweza kukutumia pengine ujumbe fulani, kwa akiklik hapa moja kwa moja inaenda inafungua program ya email ya kutuma email. Lakini kwa sasa mimi hapa sijaunganisha hii program na kompyuta yangu kama unavyoona, lakini tayari imefunguka kama hivi. Kwa kama tayari uliunganisha hii, inakwenda na kupeleka moja kwa moja katika sehemu ya kuandika hiyo email yako ujumbe, na then unatuma na inaenda kwa address hii ambayo tumeiweka hapa ya mohamedhafidh@gmail.com, ambayo hii atakwenda kuona huyo ambaye ameweka hiyo link katika webpage na kusoma jumbe zako ambazo umemtumia. So nadhani umeweza kuona namna gani ya kuweza kulink outside program katika webpage zako, hii program ya emails, mtu kumwezesha kuweza kukutumia wewe ujumbe kwa kupitia email. Na kwa sasa sina internet hapa, lakini ukijaribu huko wewe utaona the way ambavyo itakupeleka na kuweza kukufanya kuandika kile ambacho unahitaji kuandika katika hiyo email na kukituma. Kama kuna sehemu utaganda, basi utanambia ili tuje kuweza kufanya niweze kuunganisha hapa Gmail yangu katika hii mail yangu program, then niweze kuwasha data na nikuoneshe kila kitu ambacho kinakwenda kufanyika. Lakini just nilihitaji tu kuonesha namna gani ya kuweza kulink email yako katika webpage zako, na user akiklik moja kwa moja ifunguke program ya email na aweze kutuma email katika address ambayo utakuwa umeiweka huku.
So zingatia, katika hyperreference tunaweka mail to, then colon, kisha unaweka address ya kwako ambao unahitaji kureceive hiyo email ambayo itatumwa. So kwa leo tufikie hapa. Ni kitu kidogo tu, lakini ni muhimu sana kuweza kukielewa. Kitakusaidia wewe katika uandaaji wako wa hizo webpage zako, kuweka communication baina ya wale watembeleaji wa website yako. So tukutane katika video ambayo itafuata. Tutakuja kufahamishana kitu kingine katika kipengele hichi cha link. Asante sana.